As-Sadiq Islamu Digital, ujue Uislamu wako. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuzangu wapendwa, hivi kuna wakati umewahi kusimama mbele ya kioo ukaangalia nywele zako nyeupe zinazoanza kuchomoza? Au ukaangalia picha yako ya miaka 10 iliyopita na kujiuliza, hivi wakati unakimbilia wapi? Wakati wangu umeendapi? Ukweli ni kwamba tunaishi katika ulimwengu kwa kasi sana. Tunakimbizana na sekunde. Tunawahi kazini, tunatafuta pesa, tunajenga majumba na kupigania vyeo kwenye mitandao ya kijamii. Katika mchaka huu tunasahau ukweli mmoja mchungu, kwamba maisha haya ya dunia ni mchezo wa kuigiza wa muda mfupi sana. Mwenyezi Mungu katika hekima yake iliyotukuka alitupa formula ya picha ya maisha, yani visual formula ya kuelewa maisha yetu ndani ya Suratul Kahf, sura tunayoisoma kila Ijumaa kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mfano mmoja wa kustajabisha. Haufananishi maisha na dhahabu wala mawe imara. Mfano huu Allah anafananisha maisha yetu na maji. Sikiliza kwa makini maneno ya Muumba wako Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kahf aya ya 45. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Mwenyezi Mungu anasema, na wapigie mfano wa maisha ya dunia ni kama maji tuliyateremsha kutoka mbinguni, yakachanganyika na mimea ya ardhi ikawa mizuri, kisha ikawa majani makavu yaliyopeperushwa na upepo. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Ndugu zanguni katika imani, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametumia maji? Hebu tafakari hatua 4 za maji katika aya hii na jinsi zinavyoakisi maisha yako na yangu ya leo. Hatua ya kwanza ni kushuka kwa maji na furaha, ambayo inamaanisha ujana na fursa. Maji yanaposhuka kutoka mbinguni yanaleta uhai na msisimko. Hii ni kama kipindi cha ujana wetu. Tuna nguvu, tuna afya, tuna malengo na fursa za maisha zinachipua kama mimea ya kijani kibichi kwetu. Hapo huwa tunahisi kama tunaishi milele. Hatua ya pili, mchanganyiko wa maji na uzuri wa mimea, ambacho ni kilele cha maisha. Mimea inastawi, inatengeneza mandhari ya kuvutia ya kijani kibichi. Na hapa ndipo mwanadamu anapopata kazi nzuri, anapooa au kuolewa, anapata watoto na kununua gari. Tunaanza kujivunia na kusema kuwa mimi ni fulani. Hatua ya tatu, maji yakishaingia katika mmea ukakua ukakomaa, huwa unaanza ukavu wa ghafla, ambao ni uzee na kupotea kwa dunia. Hapa ndipo siri ya maji ilipo. Maji hayakai sehemu moja, ama yatakauka au yatatiririka na kupotea kwenda sehemu nyingine. Ghafla ule utajiri na ule ujana na ule uzuri uliokuwa wa kijani unageuka kuwa majani makavu. Nguvu zinaanza kupungua, macho hayaoni vizuri, na vyeo tulivyopigania kule vinachukuliwa na wengine. Hatua ya 4 ya maji ni kupeperushwa na upepo yale makapi ya mimea, ambapo kwetu ni kifo na ukumbusho. Mwishowe yale majani makavu yanatandazwa na upepo, yanapotea kabisa kana kwamba yakuwahi kuwepo. Hivyo ndivyo mimi na wewe tutakavyoondoka duniani. Siku tukizikwa, akaunti zetu za benki zitaendelea kubaki, nguo zetu zitagawiwa na zitavaliwa na watu hata wengine waliotuchukia sana, lakini na majina yetu yatasahaulika.
Ndugu zangu wasikilizaji, maji yana sifa moja kuu: huwezi kuyashika mkononi yakatulia. Ukiyabana mkononi yataponyoka katikati ya vidole vyako. Hivyo ndivyo maisha yetu ya kidijitali ya leo yalivyo. Tunajaribu kushika dunia kwa nguvu zote. Tunajenga majumba kana kwamba hatutakufa. Hal hakumut takathur hatta zurtumul makabir. Na tunaswali kwa uvivu kana kwamba tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala kesho. Tunateseka na msongo wa mawazo kwa sababu tunataka maji ya dhoruba yatulie kwa nguvu zetu badala ya kumuomba Allah aliyeyashusha maji haya. Tunajisahau kuwa sisi wenyewe ni kama yale majani makavu. Upepo wa kifo unaweza kutupeperusha sekunde yoyote kuanzia sasa. Hapa tunajifunza nini kutokana na Suratul Kahfi kwa ajili ya maisha yetu ya leo? Maji yanapoingia kwenye ardhi, kazi yake kubwa sio kubaki pale milele, bali ni kuacha matunda ya kheri. Na sisi uwepo wetu hapa duniani usipotee bure, tuache alama. Wakati bado una maji ya ujana na afya, yatumie kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Yatumie kusaidia mayatima, kuswali swala 5 kwa wakati, na kusafisha moyo wako na chuki na husuda. Usikubali maisha yako yakauke ukiwa mikono mitupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ninamalizia kwa kukuomba leo kuwa kila unapotazama glasi ya maji unayotaka kunywa, au mvua inapokuwa inanyesha ukaiangalia kupitia dirisha, basi usiaone ni maji tu, ona picha ya maisha yako. Kumbuka kuwa muda wako unayoyoma sana. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, nad'u ilayka rabbana la taj'al ad-dunya akbar amrina waj'alha fi aydina wa la taj'alha fi qulubina. Ya Allah, usijalie dunia kuwa ndio lengo letu kubwa, na uijalie iwe mikononi mwetu, usijalie ikakaa katika nafsi zetu, na utujalie mwisho mwema wenye radhi zako. Billahi tawfik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.